Mapenzi ya kuniudhi kila saa, ya kunifanya mikulia. Na kama uridhiki, na mbona ujasema, ili niweze rekebisha. Nilithani mambo shwali, nikia mimi. Mefika sahi hapa, sinu kweli? Eh, wale wako wanasema sema hata kuja si mimi ndio huyo. Kuna photocopy. Hamna njoo original. Uko wapi Anvers? Sasa sahi tuko kwa uwanja wa ndege wa Zaventem Brussels. Tuonane siku hiyo. Jumamosi. You ta la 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 la. Kiona mwanangu mekwalia kulia. Juno ya kwamba amekuswa pali. Siyo raisi sikawaita kusutia. Mwanahuma kito wa matasi. Po zamani nilithani mwanahuma kipoteza kasi. Tiyo chungo, tiyo mnyonge. I'm going to go to the place. Cheni igisha niki flama cyo avuga gike ya mugabo uno munsi se ne follow mu